So usiulize maswali kuhusu baba ruka story mimi. Okay. Sasa nikuulize in confidence. Ini yetu hapa. Tumeuza airport. Na airport tauzwa aje? Are you normal? Obinna, are you primitive? Are you mad? Mambo imechemuka huko. Hii ni ukumbafu ya ujina ujinga hali ya juu. Lakini honestly speaking, you've seen the story online, sindio? Ni ujinga. But si meona. But mimi ni messenger tu. That's why. Sasa mimi meitwa kumbafu. Okay, can you... Sorry. That's why. Haki munaona vitu munafanya mimi. Yani nimetoka Nairobi, nimekuja Kapseret kuitwa kumbafu. Kwa sababu nimuuliza kama airport yenyu imepigwa bei. Bei ya jioni, bei ya rakaraka. Sorry, I'm sorry, Obinna, kwa nimekosea. That's why, nilikuwa nalima juzi, my friend, Miguna. Because sometimes, wewe tumejua na sio Obinna, wewe umenijua. At least wewe mpaka nyumbani. Yes. Although ulikuja usiku. Yes, nitarudi mchana siku moja. Exactly. Sasa hivi mimi nataka wakiongea kuhusu Sudi, akili si wanijua. Wakiongea kuhusu Obinna, mimi nakujua. No, like huyu mtu Miguna. Si sema kitu mbaya. Yeah. Lakini let's be realistic. What airport use waje? Itauzwa yani itasainiwa aje? Ati umeuzia mtu airport. Tujua, hivi tena ndio naribu watoto wetu. Itauzwa. Surely Obinna. Ni kama uambiwa ati bibi yako ameuzwa sasa hii ukiwa hapo. Ule hizi uzwa. Ule mdomo wake peke yake hakuna mwenye atafika karibu. Atakotea huko kwa gate. So haijauzwa. Hakuna kitu kama hiyo. But inapanga kuuzwa. Hakuna kitu kama hiyo. Kitu mimi najua airport mpya inajengwa. That's our side. Huh? So je grief ile bado inajengwa. Airport mpya inajengwa. Okay. Lakini hakuna airport. Kutauza airport aje? Sio kama kuuza nje. Airport. Parliament. State House. Kuna mahali yani uwezi surely. How? Haya. Another question nataka nikuulize in confidence. Cabinet reshuffle. Tunapelekwa hivi, tunarudishwa hivi. Huoni kama tunabeba ufala? Hakuna ufala. Ndio nimewacha. Nikuulize. Then kidogo same faces. Nikuulize. Nijua cabinet. Nijua tuambiana ukweli Obinna. Wewe sasa nikuuliza wewe. Nimekuuliza swali. Wewe umetoka sijui nini. Sasa uko Obinna life. Undaku kabo Obinna. Undaku kuja kunioji after 2 years. After 2 years will be bigger. Futakuwa mahali hapo. Yani sasa kuna watu hapa na kuna TV. Kuna Obinna mkine kwa hii space. Please. Sasa nikuulize. Niko nasikia unauliza Murkomen. Osa yako. Oh, si juu ni ndio kabla nitaka ikabadilishwa. Hii ni ukumbafu ya leo. Mimi si kuuliza Murkomen mambo ya sani kafanya kabineti kabadilishwa. Hapana, I'm saying. No. I'm not saying. Ati uliuliza mambo. Unaona wewe sijakuuliza mambo ya saa. Si unaulize. Mimi nikakungoja sana. Ndio uchome. Ni chome nini? Mimi sitaki kuuliza kesho tusikie. Niko tayari. Uniulize. Haya, uko na saa ya 1 million. Niko na saa. Sasa unasikia sana pesa ngapi Obinna? Hizo ni pesa ngapi? Oh wow. And it's also very heavy. Google. Wacha nipige na Google lens niwaambie tu bei sahihi sahihi. Google, please. Kama ilitengenezwa ngombe ama miti, Google. Cabinet ilishafuliwa tena. Sema ngwe. Google, my friend. Aya, ndio hiyo niko Google Lens. Bam. Search. Upate exactly, usiende kwa hizo fake. Oh, wow. Ngoja, so napata bei mingi. Tafuta hiyo kabisa hiyo, usi tafuta ni mingi. No, nimezipata hapa. Hapa imeandika $128,000. Wacha tu convert. Eh?
16.6 million. So wacha nivaa Isaiah 17 million is kevenye iko. Tu nimejua kuiva kweli. Jesus. Yeah? Kunje nyingine kwanza au upande nyingine. Kunje mbele. Nikunje hivi. Haya ndio hiyo. Isa ni 17 million. Unasikiaje? Now, welcome to what any feature in Kenya. In a choma. On top of a young. Very good. Guys, the Kipindi Meisha. Nana Nairobi. This watch is 17 million. We boom zoom, naenda ku set pale Instagram. What is my maybe a lafu? The greedy part of lafu ni weke a lafu. But I can tell you, something? Yeah. Yes, sir. Aki usiniambia umenipea. Usiniambia umenipea. Siyesu kupea. Usiote. Usiote kwa sababu hata mimi nipewa. Umenione nyuma 18. Yo, mwanea bali sana. Utaka. Yes, sir, my brother. Ni ukweli. Hata mimi sikuwa najua bei. Haa? Hata mimi siko najua bei. Hii pia ulipewa kama zawadi. Isa. Yeah. Si tuendelee tu alafu ni nini? No. Unajua unaweza katalia alafu iko kesi. Na sasa kesi. Aya, kuifungua? Fungua tu hiyo. Ndio hiyo. Afinya dada nyingine, afinya hapo mbele. Oh. Eh, hivyo. Kwa sababu. Hapa gani? Eh, kwa sababu. Mambo, mambo ni life. Nafinyo. Niaribu alafu niambiwe sasa Obinna huwezi toka hapa Kapseret. Ikuwa abducted tu kimichezo juu ya saa. Obinna sasa zingine tunakosea kama wa Kenya. Okay. Na tukue wa ngwana. Isa, before ni kuambia what happened. Hai kutengenezewa miti. Hai kutengenezewa ngombe. Ilitengenezewa binadamu. Okay. So, ni nani undaka hakuwa faisa? Mutu mwenye sio mjumbe. Kwa tali ujumbe kai. Because, ukinyambe leo, ati mdota huko Kisumu Dala, atasema, ati usifaye, hii sutu umefaa na hii tai, anataka nani afaye, lakini iku kwa duka. Okay. Nani afaye? Ni ukumbafu ya alia juu. Kenyans, you are very brilliant. Kenyans ni sinu wanabiashara kabisa wale wa top. Ni wajuaji. Tuache upuzi, tuache wifu, na tuache ujinga. Okay. Isa, nilipewa na rafiki yangu. Former vice president. Umeniona? Umenipata? Amujaripata? Sikia, nilipewa Isa. Na former prime minister. Former prime minister. Not for Kenya. Oh. For other country. Rafiki yangu. Very close friend of mine. Nilita sangapi? Alikupea sambili. Sambili. Ta 17 milo 17 milo. Hata siku kwa najua hii sana pisa ngapi. Hesa ukiona mkenya akiona. Arambe njimi nafanyanga. Sifanyangi arambe kwa sababu hati niko na pesa. Nafanyanga arambe kwa sababu ya marafiki. Chain of friends. Ya mbili, miya moja, miya tatu, miya hili. Masiki mtu anasema, haya, Sudi ametoa 20 million. Sudi anafaa sadi ya saa 17 billion. In million. Haya, Sudi anafanya nini? Sasa nikuuliza Obinna. Sumukuja hapa kwangu. Ya. Nikiomba kura. At the same time, nilikuwa nanunua ishamba. Nilinunua ishamba, before nipigia ukura. Nilijenga inyumba, within 1 year. Okay, tell me. 1 year. Ulijenga nyumba before ukwe MP? Nilinua shamba before ukwe MP. Okay. Some few months. Okay. Nikajenga nyumba na 1 year. Okay. Yeah? Nikiwa mjumbe. Okay. Mimi sawa niko mjumbe. Mshahara yangu ni 1800. Ikikatwa nini? Nilijenga nyumba na 1 year.